Wambwe nyinyi mnasema hatukatai. Mkomeni mnasema hamkatai. Kitu gani hamkatai? Na document imeletwa, Rosi yuko pale, wakatengeneza, wakaleta, ikarudishwa kwao na hatuambiwi ni kitu gani imekosekana ndani. Na mambo yasiye muhimu lea, waacheni kutuandaa bwana. Waacheni kutuandaa. Tuna macho na akili. Nimi nikiwauliza nyinyi mlioongea hapa wote, niwaulize kwa nini hiyo kitabu imerudishwa kwa kina Rosi Mseo? Utaniambia ni nini imeenda kuandikwa ndio usimame hapa useme hatukatai? Mungetuambia ukweli mseme imerudishwa, sasa tunangoja tuone kitu gani imewekwa ndani ndio tuikubali au tuikatae. Mimi nataka kutangaza juu ya Wakenya walioko na maono, kabla haijarudi tena na tuangalie kitu gani imeandikwa. Hatuko ndani. Hii katiba kama inabadilishwa tuweke Prime Minister apate kazi, sijui ni nani au naibu wake, na rais mwingine atokee pale na naibu mwingine pale. Akamba mwatezwe na chao. Hiyo itakuja, mtaikubali, maji itakaa pale pale. Shida zenu pale pale. Elimu ya watoto wenu pale pale. Tunachotaka kubadilisha Kenya ni kitu kimoja. Tufuate sheria vile iliandikwa na mambo itakuwa shwari. Na ukibadilisha hii katiba kwa sababu watu fulani wanataka kazi, mjue tumejiweka katika mstari wa kupindua katiba kila wakati. Ikibadilishwa hata akili za watu zinabadilika. Matumbo ya watu inabadilika. Stailo ya uongozi inabadilika. Kwa hivyo mimi nataka tuambiwe ni kitu gani inatafutwa na tutakubaliana tukijua ni nini. Mheshimiwa Murkomen